Alright, niko Salasala kwa Babu na mbele yenu ni apartment ninaenda kuwaonyesha inayopangishwa. This is the entrance. Apartment kwenye fence ziko nne. Ukiingia yenyewe ni ya kwanza kulia hii hapa. Choka nyuma huko. Ya kwanza kulia. Hii apartment in details ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina sebule na ina dining pamoja na jiko na store. So nje ukicheki huku ndio sehemu ya kuanika nguo. This entrance. Kiingia hapa naingia sitting room. Maana kiingia hapa ndio sebule yake. This sitting room. Hapa ni dining room. Maana bana. Hapa ni dining. This is kitchen. Hii ndo jiko lake. Jiko lina makabati safi kama mnavyoona. This is kitchen. Na hapa ina store vile vile. So far nikirudi hivi tarudi dining, then sitting. Katikati hapa kuna corridor. Kushoto ni chumba cha kwanza cha kulala katika vitatu. Then kulia katikati hapa ni public toilet. This is public toilet. Yes, then kulia tena ni chumba cha pili cha kulala. Vyumba ni vikubwa tu, standard safi kabisa for family. Then kushoto mwisho ni master bedroom. Kuna kiti chumba cha mlipa kodi. Naona bwana master ni kubwa. Nzuri kabisa. Na makabati kama hivyo. Choo kwenye mawali. Maana. Kabati nzuri, nzuri, nzuri kabisa. Then hapa ni toilet yake. Kuna sink hapo. Kuna kishawa pale. Toilet yake ndio hii hapa. Then ina AC vile vile. Maana kwenye master bedroom kuna AC. So far nikitoka hapa naenda kuonyesha mandhari ya nyuma. Hapa ni corridor like this. Tukae hapa natoka sitting room. Then jikoni kwa nyuma kule kuna mlango wa kutoka uani kwa nyuma. Unaona bana, kama nilivyosema vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master, sebule, dining, jiko na public toilet pamoja na store vile vile. Ziko apartment nne. Ukiingia tu getini unakutana nao. Ya kwanza kulia ndio yenyewe. Anawazungushe mazingira ya nyuma. This one, see? Apartment ni nzuri, kisasa. Kule kuna chuma za kuanika nguo namna hiyo kama unavyoona. Then jikoni kwa nyuma unatokea hapa. Oh, this is kitchen kwa upande wa nyuma. Unatokea nyuma huku. Kwa mbele huko ni apartment nyingine. Maji yapo ya bomba na maji ya kisima pia yapo. Kwa kuna maji ya kisima na ya bomba. Ukija nyuma hii ndo apartment ya kwanza. You see? Hapa ni sehemu ya reserve tanks kwa ajili ya wapangaji. Kila mtu na tanki lake. Hivi ni kila mtu lita ngapi ngapi? Kila mpangaji katika wanne, kila mtu apartment yake na lita 2000. As I told you, apartment ziko nne, nyingine ni zile kule, lakini yenyewe ndo hii hapa ya kwanza. See? This one. Apartment nzuri kabisa, Salasala kwa Babu. Ina face barabarani hapa. Barabara nzuri, inafikika. Bei nimewaandikia kwenye caption hapo. Nani mtasoma hapo, mtaweza kujua bei yake. But nyie mliopo mjini YouTube msiache kuja Instagram, kanisearch at Dalali Mwanamke. Na mliopo Instagram msiache kusubscribe YouTube channel yangu. Link kwenye bio hapo. Tudondoke mle, au sio? This is outside look. Nyumba ni nzuri, apartment nzuri ya kisasa. This one. You see? Karibuni sana.